wale wako karibu na William Samoei Ruto. Eh. Kule sehemu za Sugoi wakate miti. What? Isiwe karibu kwa ajili tarehe 9 usubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa na huyo mtoto atajinyonga. Iwe. Wewe Franco? Eh? Wewe unaona wili kama anaweza shinda hii uchaguzi? William Samoei Ruto hawezi kushinda uchaguzi unaokuja. God. Wewe unaona ni kama nani anaweza shinda hii uchaguzi yenye inakuja? The two lawyers. Okay, what does that mean? That is Wetangula Moses and Wycliffe Musalia Mudavadi. Kwa ground ni kubaya. So, sijasema kitu. Bona ground ni baya na mnafanya siasa kila siku. Simwachane na siasa. Mtu hana ruhusa kutukataza sisi siasa. Mwana siasa akiamka anakula siasa. Lunch ni siasa. Jioni ni siasa. Ndoto yake ya usingizi ni siasa. Na hako nilikaombea, nikasema katakufa kaombaji bega. Ala. Na hii maneno ilifanyika lini? 2016. Si poa kuita yule mtu mwingine mbega. Saa mimi nilikuwa naonelea tumpeleke kanisani aombewe hizo mashetani zimtoke. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Mimi hapa siwezi kuunga mkono hata kidogo. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono. Komanda. My friend. Umeona siasa venye imewaka moto? Hii politics ni games. Saizi imechorwa. My friend, hii. Prepare for Raila as your fifth president. Prepare for Raila as your fifth president. Prepare for Raila as your fifth president. Hii ni kali. Hii sijui. Muombe Mungu sana hii. Hii. Acha tuone Simba ni nani. Sasa hii ni Simba wawili wanapigana. Look at you. Nataka tufanya challenge na hawa masimba wawili. Mwenye atashinda ndiye tutapea kura. Hey. Utatambua kweli. Acha tuanze na baba. Get ready. You want a quickie in an Uber chop chop. Allah. Kama soja bushi makes it clap clap. Hii samosa ni kama nzi yako. Ai, venye ina slap kishash. Kishash, kishash kwa bash. Kishash, kishash. Hapa naona Azimio ni kama washaenda na hii kiti. Hawawezi. Sawa, ingieni stage. You want a quickie in an Uber chop chop. Allah. Kama soja bushi makes it clap clap. Hii samosa ni kama nzi yako. Ai, venye ina slap kishash. Kishash, kishash kwa bash. Kishash. Kama umeketi na ukieza simama. Ni time ya kutangaza mshindi sasa. I never expected it.